give me strength. 蒙蒙你被蒙过福. Hallelujah. Hallelujah. God is good. 蒙蒙你妈妈. God is good. 蒙蒙你妈妈. So we can handle it. 怀抱主耶稣，受苦力气. Now, God has shown me this secret. 蒙蒙阿门，你完全相信你. Very simple. 也阿门，你来意思啥？ Stop it while it's still in our mind. 呃，我也是苦苦苦，我也是苦苦，所以啊， 我看挺高的， 看挺高嘛，所以。 Now for many people， 怪不怪我突然间？ What they do, they keep building up on the mind, the sinful mind. 我奶奶来苦劝个，看挺高嘛，所以啊。 They will keep talking to this beautiful lady. 我奶奶来苦怎么怎么样，会骂那大大母母人么？ Or maybe keep watching her body. 那啊，我奶奶来苦忙个呀，母女话题。 And then talk with her more. 那苦怎么怎么样，再呢？ Hello, hello. And then maybe even build up a reliance on that person. 那他偏过上去，整个路线上过用途。 And finally committed adultery. 那没说，还是去听到一个哈利有神父来。 Now adultery did not happen the first day we see someone. 有神父，我那时候我看到，我光说，我不光说，我那用。 It starts from the mind and then to the words and the action. 一样是，我们往说，那个那个，他他他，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 他
preachers to get into adultery? Because they did not stop it when it started in the mind. They will say, I don't like my wife. My wife doesn't, you know, my wife nags too much. And this lady is very friendly. Very attractive. Yeah, anavutia sana. So he gives himself excuses. Yeah, anajipea vijisababu. But when we see that this is destructive, na wakati napojua hili ni jambo la uangamivu, when I get into this sin, wakati napoingia katika hiyo dhambi, it destroys my ministry, itaharibu huduma wangu, and my life, na maisha yangu. Now let me ask you, wacha nikuulize, is it possible to stop lust or anger or frustration when they are in our mind? Je, unaweza kuzuia kutamani au ile hali ya kuweza kuwa na ile hali ya hasira katika wakati ngali katika mawazo? Is it possible? Je, inawezekana? Yeah, it's possible. Yeah, inawezekana. When we don't like someone, wakati ambapo hatumtaki mtu, because the way they talk, kwa sababu ya jinsi wanavyozungumza, or they don't love God, na kwa sababu hawampendi Mungu, and I ask myself, why don't I like that person? Najiuliza ndani mwangu, kwa nini simpendi huyu mtu? Maybe there's something I don't like about his behavior. Yawezekana labda kuna kitu ambacho ninakichukia kuhusu tabia yake. Or maybe he doesn't work with me. He doesn't cooperate with me. Au kwa sababu haezi kutaka kuhusiana na mimi. So we don't like him. Ndiposa sababu hatumtaki. But then we'll say, we convince ourselves, if I don't like him, it will destroy my life. Na nikianza kusema ni kwamba ikiwa simpendi yeye itaharibu maisha yangu. So I ask God to help me. Naambia Mungu anisaidie. To have compassion on this person. Ili kwamba niweze kuwa na ile hali ya hurumivu kwa huyu mtu. To look at his good things. Niangalie mambo yake mazuri. To appreciate him. Niweze kumfurahia. And to say nice words to him. Na niseme maneno matamu kwake. And do something good to him. Na nifanye mambo mazuri kwake. So we can change our attitude. Kwa hivyo tunaweza badilisha ile hali yetu. And change our action. Tubadilishe hata na matendo yetu. Now, this is a secret God has shown me. Hii ndio siri ambayo Mungu amenionyesha. After I realize that sins are destructive, ninapoelewa kwamba ama ninapofahamu kwamba dhambi zinaharibu, I actively change my attitude. Ninabadilisha ile mtazamo wangu. I find that it's possible to overcome sins. Na napata kwamba ni rahisi kuweza kushinda dhambi. But still I'm not perfect. Bado sijakuwa mkamilifu bado. When we have the sinful thought, we already have sinned. Kwa hivyo tunapokuwa na ile mawazo ya kutenda dhambi, tunakuwa tayari tumetenda dhambi. But I stop it right there. Na napoizuia ikiwa ngali katika mawazo. And ask God to forgive me right there. Na naambia Mungu anisamehe pale pale. That's the best I can do in that situation. Kati hiyo ndio hali ambayo naweza kuifanya nzuri wakati huo. And the more we live in the presence of God, oh, yes. Na wakati napoishi mbele za Mungu, the less, you know, the sinful thoughts will not come so often.
Na ndipo ndivyo hivyo ambavyo kwamba mawazo ambayo ni ya kidhambi hayatanisongea. And when we live in holiness, wakati naishi katika utakatifu, lust don't come up that often. Ile hali ya kutamani hakutaweza kuja kwangu haraka. So we have less and less sinful thoughts. Kwa hivyo tutakuwa ile hali ya kupungukiwa katika mawazo ya kidhambi. Now, so do you understand this process? Kwa hivyo naelewa hali hii. Stop any sin in the mind. Kwa hivyo zuie dhambi yoyote katika mawazo yako. And then live in the presence of God. Na kisha ishi katika uwepo wa Mungu. Appreciate God's goodness. Weza kufurahia uwepo wake Mungu. Always enjoy God. Kwa hivyo wakati wote uweze kumfurahia Mungu. And then see that our life can bless other people. Na uweze kuona maisha yako yanaweza kubariki wengine. Then our life will change, the quality will change. Na kisha utapata kwamba maisha yako yatabadilika. Is it possible? Yawezekana. It's possible. Yawezekana. And I thank God for that revelation to me. Na nashukuru Mungu kwa ajili ya ufunuo huo kwangu. It's very simple. Ni ile ambayo si ngumu. So please remember it. Kwa hivyo wewe kumbuka. And teach other people. Na ufundishe wengine. And there is God's heart. Na huo ni moyo wa Mungu. Actually, these five steps to victory. Kwa hivyo hatua hizi tano katika kuelekea ushindi. I got the copyright from God. Nilipata hilo kutoka kwa Mungu. It's God's way of talking to us. Ni njia moja ya Mungu kutuzungumzia. Have you noticed when we are about to sin? Unaelewa kwamba wakati ambapo tunaelekea kutenda dhambi. The Holy Spirit will say you are about to sin. Na unasikia Roho wa Mungu anakuzungumzia uko karibu kutenda dhambi. The Holy Spirit reminds us that this is bad, this is destructive. Roho wa Mungu anaendelea kukukumbusha hii ni mbaya, hii ni kuharibu. And the Bible reminds us, Holy Spirit reminds us what to do. Na Roho Mtakatifu anatufunza yale tuyapasayo kuyatenda. And the Holy Spirit reminds us to pray. Na Roho Mtakatifu anatufundisha, anatukumbusha kuomba. But for many people, after the Holy Spirit reminds them many times, maybe hundreds of times before they obey. Na utakuta kwamba kwa watu wengi wanakumbushwa mara kadhaa hata mara 100 na Roho Mtakatifu lakini hawatii. Many people dislike the spouse for years or decades. Yeah, watu wengine wanadharau wale wachumba wao kwa muda na kwa muda. The Holy Spirit reminds them to forgive them. Roho Mtakatifu anawakumbusha kuwasamehe. But they refuse. Lakini wanakataa. But maybe one day he changed. Lakini wakati mmoja atabadilisha. And then he says, okay, I'll try to love my husband or wife. Lakini anaruhusu kusema kwamba nitampenda mke wangu au mume wangu. So that is choosing to obey. Oh, yes. Roho ni kuweza kuchagua kutii. Now some people wait for years to obey. Wakati mwingine watu wengi wanaendelea katika hali ya kutii. Can we choose to obey instantly? Je, tunaweza kuweza kufanya uamuzi wa kutii papo hapo? Can we choose to obey instantly? Tunaweza kuchagua kutii papo hapo? If we believe when we obey, God likes us. Ikiwa tunaweza kutii kuwa Mungu anatuona. And God will bless us. Na Mungu atatubariki. So I choose to obey anytime I notice any sin. Wakati wote ninapochagua kutii kwamba hii ni dhambi. So all this is came from the Holy Spirit teaching me. Haya yote yalitoka katika Roho Mtakatifu akinifundisha kuweza kuona haya. Okay, now so this is a five steps to victory. Kwa hivyo kama ni hatua tano za kuweza kufikia ushindi. And there is a simple three steps of victory. Pia kuna sehemu tatu ambayo ni rahisi sana ya kufikia ushindi tena. After you know that sins are destructive, baada ya kujua kwamba dhambi zinaharibu, and then you know that the biblical teaching what to do, na unapojua kanuni za Biblia, the three steps are first aware. Jambo la kwanza ni kuwa kujua. Second is pray. Jambo la pili omba. Three is choose to obey. Tatu chagua kutii. So anytime you notice we have sins, wakati wote unapotambua kwamba kuna dhambi, we pray, tuombe, and we choose to obey. Na pia tuweza kuchagua kutii. Now let me share some instances how the Holy Spirit taught me. Wacha nasa kushiriki mambo kadhaa ambayo Roho alinisaidia. I hope we all learn to be very sensitive to the Holy Spirit. Na naamini kwamba tunaweza kuwa watu ambao kwamba wanaweza kusikiza Roho Mtakatifu. Okay. Now when I was in Hong Kong, wakati nilipokuwa kule Hong Kong, and my wife and I, you know, go to places to eat and we drive. Now mke wangu na mimi tunaenda sehemu mbalimbali kula. And in some places they would say if you pay for $200 then you get free parking. Now mahali pengine wanasema kwamba kama
nunua vitu kwa dola 200 utapata ingine ya kuweza kuwa ya kuongeza. But then, but some restaurant want to please the customers. Lakini katika sehemu zingine wanataka kuweza kuwavutia wale wateja wao. When they know that we have a car parking there. Wakati wanapojua kwamba tuwako na mahali pa kuegeza gari. When I only use $150. Wakati napotumia dola 150. Not enough for free parking. Kwa hivyo hakuna sehemu ya kuweza kuegeza gari. They will give us someone else receipt of $200. Na wanaweza nipea mahali pengine ya dola 200. And that has happened to me.